Praise the Lord. I want us to read from the thank you, our praise and worship team. Asanteni sana kikundi cha sifa. We love you, we love you. And let us applaud. Napenda sana. Hebu tuwashangilie kwa makofi. Show them the love. They are doing great things for us. They're really wonderful people. Maana hawa ni watu wa ajabu. Wonderful people. Wao ni watu wa ajabu. Hallelujah. Hallelujah. Want us to read from verse 11 in the book of Luke chapter 19. Ningependa tuanzie kusoma mstari wa 11 katika Luka hiyo 19. It's a long portion of scripture you're going to read, but don't mind. Ni sehemu ndefu ambayo tutaisoma lakini usijali. I'm going to shorten it as much as possible. Nitaifupisha jinsi iwezekanavyo. While they were listening to this, he went to tell them a parable because he was near Jerusalem. And the people thought that the kingdom of God was going to appear at once. Jesus said, a man of noble birth went to a distant country to have himself appointed king and then to return. Basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. So he called 10 of his servants and gave them 10 minas. Akaita watu 10 katika watumwa wake akawapa mafungu 10 ya fedha. Put this to work. Akawaambia fanyeni biashara until I come back. Hata nitakapokuja. But the subjects hated him and sent a delegation after him to say, we don't want this man to be our king. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawalae. He was made king, however, returned home. Then he sent for his servants to whom he had given the money, in order to find what they had gained with it. Ikawa aliporudi, ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. The first one came and said, sir, your mina has earned 10 more. Akaja wa kwanza, akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Well done, my good servant, his master replied, because you have been trustworthy in a very small matter, take charge of 10 cities. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo ndogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. The second came and said, sir, your mina has earned 5 more. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu matano faida. His master answered, you take charge of 5 cities. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji mitano. Then another servant came and said, sir, here is your mina. I have kept it laid away in a piece of cloth. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Kwa maana nilikuogopa kwa kuwa mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopata. His master replied, I will judge you by your own words, you wicked servant. You knew, did you, that I am a hard man, taking out what I did not put in and reaping what I did not sow? Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Why then didn't you put my money on a deposit so that when I came back, I could have collected, it with interest? Basi, mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Then he said to those standing by, take this mina away from him and give it to the one who has 10 minas.
Akawaambia walio simama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu kumi. Savage said, he already has 10. He replied, I tell you that to everyone who has more will be given, but as for the one who has nothing, even what he has will be taken away. Wakamwambia, Bwana anayo mafungu kumi. Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Our Father and our God, once again, we want to thank you for your word. Baba, twaja tena kukushukuru. We ask you, Father, to reveal your word to us this afternoon. Tunakuomba Baba, ukadhihirishe neno lako kwetu adhuhuri. We thank you and we bless you. Twakushukuru na hata tukubariki. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, we pray. Baba, tumeomba. Let's sit down. Hebu tuketi sasa. The words we have just read. Neno ambalo tumelisoma. They are wonderful words. Ni neno nzuri. And when I was reading, I asked God to show me what he wants the church to understand. Ni neno ambalo limenenwa ili tuweze kuelewa kinachonenwa. If you read the whole of that portion of scripture, maana ukisoma kifungo hicho chote, you realize that Jesus Christ is on his last discourse. Utaona ya kwamba ni Yesu katika wakati wake wa mwisho. He is headed to Jerusalem. Na sasa anaelekea Yerusalemu. And he knew he was not coming back. Na alijua ya kwamba hata rudi tena. He knew he was not coming back. Alijua hata rudi tena. And the children of Israel. Na sasa na wana wa Israeli. They had a problem. Walikuwa na shida. A big problem. Walikuwa na shida kubwa. Because they were ruled by the Romans. Maana walitawaliwa na Warumi. And they were much oppressed with the taxes. Na walikuwa wamefinyiliwa sana na ushuru. And because they are good people who read the Bible. Maana walikuwa ni watu wazuri waliosoma Biblia. They knew that God will soon release a Messiah to come and save them from the Romans. Walijua kwamba Mungu atamwachilia Mesia na aje awaokoe. So they are standing on the way. Kwa hivyo walikuwa wamesimama barabarani. Asking Jesus about the kingdom of God. Wakimuuliza Yesu juu ya ufalme wa Mungu. Because they wanted a savior to come and save them from a physical problem. Maana Mungu alikuwa amewaambia atamtuma Mesia aje awaokoe. But Jesus Christ came to a spiritual kingdom. Lakini Yesu akaja katika ufalme wa kiroho. A kingdom whose ruler is God himself. Ufalme ambao mtawala wake ni Mungu mwenyewe. That was the problem they had. Hiyo ndio shida waliokuwa nayo. Hallelujah. Hallelujah. Now he's standing before them. Hata ijapokuwa amesimama mbele. Telling about the kingdom of God. Akiwaelezea juu ya ufalme wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Because when you study when Jesus came the first time he came. Wakati Yesu alipokuja, we call it an ascension of Jesus Christ. Maana Yesu, because he came into the world. Wakati Yesu alikuja, that was the first coming of the Holy of Jesus Christ. Wakati Yesu alikuja na utakatifu. And then the Bible describes and tells us there is a second coming of our Lord Jesus. Na tena Biblia inatuambia kwamba kuna kurudi mara ya pili yake Yesu Kristo. And then when Jesus comes over again. Na wakati Yesu atarudi tena. That is when he will establish his own kingdom here on earth. Wakati huo ndipo atakaposimamisha ufalme wa mbinguni hapo. For 1,000 years. Kwa hivyo, for 1,000 years. Kwa muda wa miaka 1,000. We shall be here on earth. Tutakuwa hapa ulimwenguni. Reigning here on earth. Tukitawala hapa ulimwenguni. Hallelujah. Hallelujah. Reigning here on earth. Ulimwenguni hapa tukitawala. So the second coming of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo kurudi mara ya pili. It is something that should put you running and running. Ni kitu ambacho kinakufaa kukuweka wewe ukikimbia. Living in holiness. Ukiishi katika utakatifu. Serving the Lord. Ukimtumikia Bwana. Hallelujah.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Because I have that blessed hope of his second coming. Maana nina baraka hiyo ambayo ni ya kurudi kwake kwa. You read in the book of 1 Thessalonians chapter 4 and verse 13. Ukisoma katika that Jesus, that the voice of the archangel was sounded. Na sauti ya malaika mkuu imelia. The sound of the archangel will be sound. And sauti ya huyo malaika mkuu and them who are dead. Na wale waliokufa. Those who are dead. Na wale waliokufa. Those who die in Jesus Christ. Wale wafao. They shall rise first. Watafufuka kwanza. They will rise first. Watafufuka kwanza. They will be clothed in new bodies. Bodies that will never die again. Bodies that will never tire again. Hallelujah. Hallelujah. They'll be the first ones to rise up. And we who shall remain here on earth, we shall be called. We shall be clothed in new bodies. We shall be caught up in the air. We shall be caught up in the air. Na tutapelekwa mawinguni. And we shall remain with the Lord. Na tutasalia naye Bwana. For 3.5 years. Kwa kipindi cha miaka we shall be together with the Lord. Tutakuwa pamoja naye Bwana. And here on earth. Na hapa ulimwenguni. There'll be a big tribulation. A big tribulation. Na hapa ulimwenguni kutakuwa shida kubwa. People crying. Watu watakuwa wakilia. Two will be walking. Watakuwa wakilia. And one will be taken. Wawili watatembea pamoja. Hallelujah. Hallelujah. I thank God. Namshukuru Mungu. That I shall be the number. Maana mimi nitakuwa I shall be the number. Nitakuwa miongoni mwa wale who will lack the Lord. Thou will see the Lord. Nitamuona Bwana. Carried away by the Lord. It is my desire that I shall be caught up. I'll reign again. With my God. I'll see him just as he is. When he's revealed, when the Son of God is revealed, we shall see him again just the way he is. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. It gives me courage even when I'm going through pain. It gives me courage to hold on to the second coming when I shall not cry anymore. Oh, glory. When we shall never cry again. Mahala ambapo tutalia tena. When our Messiah comes back into the world. Wakati Messiah tarudi ulimwenguni. To take the righteous. Akuja kuwachukua watu. Hallelujah. Hallelujah. Tell the righteous he shall be well. Ambia mwenye haki. He shall be well with the righteous. Yatakuwa mema kwenye haki. Sema amen. Amen. And Jesus Christ is talking to his disciples. Naye Yesu Kristo ananenea watu. He's telling them of a parable. He's telling them of a parable concerning his own life and concerning his second coming. And then he's talking in a parable. And the parable is a story with a spiritual meaning. Hallelujah. Hallelujah. And he's telling the people, my brother and my sister, dada zangu na kaka zangu, a certain king went to receive his kingship to be anointed, and he will come back. Hallelujah. Hallelujah. And then he's talking. He tells the disciples. Hallelujah. Hallelujah. The king. Mfalme. That noble man. Yule mtu wa kawaida. Praise the Lord. The more noble man. He went far away to a country to be made a king. And now I have given you minas.
I give you minas. I give you minas. I give you talents. I give you talents to go and use in the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah. Say amen. Amen. Hallelujah. Amen. I use the word occupy. He told them, akawambia, go and occupy. Akawambia, endeni na mumiliki. Take the minas. Chukueni hizi talanta. Go and occupy. Endeni na mumiliki. A translation of occupy. Na sasa njia nyingine ya kumiliki. It means to do business. Inamaanisha kufanya biashara. God is a God of business. Maana Mungu ni Mungu wa biashara. He is the God of increase. Yeye ni Mungu wa kuongeza. Hallelujah. Hallelujah. Somebody said God does not know business. He knows business. Mtu mwingine anaweza sema Mungu hajui biashara. Hajui biashara. The parable goes to tell us. Na tena mfano unaendelea kutuambia. The two men were given talents. Watu wawili wakapewa talanta. To go and use them. Ili waende wakazitumie. To go and use them. Waende wazitumie. To make profit. Ili wajipatie faida. To make profit. Ili wajipatie faida. Oh my God is a trader. Ayo Mungu ni Mungu wa biashara. He loves a progress. Na yeye anapendezwa. He wants an increase. Yeye anapendezwa in what he gives you. Yeye atakuongeza. He wants an increase. Yeye anahitaji. He wants an enlargement. Yeye anahitaji upanuzi. In whatever gift that God has given you. Katika kila kipawa. He wants you to increase. He wants you to use the gift he has given you. Yeye anahitaji wewe utumie kipawa ambacho amekupa. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Maybe you're telling me. Na sasa unaniambia. I don't understand what you're telling me. Kile ambacho unaniambia. But beg, let me tell you. Lakini hebu niwaambie. Everything that you heard. Chochote ulicho nacho. Everything that you own. Chochote ambacho ni chako. It belongs unto the Lord. It belongs unto God. Be it finances. Like the ones we have given right now. Praise the Lord. Whatever he gives you, whether it is finance, whether it is your life, he expects you to trade, to make a profit, to increase in what he has given you. That business you are doing is not your business. It is God who gave you that business. That you may grow that business. That you may get a profit from that business. And the rest can be used in the house of God. Hallelujah. Hallelujah. Even your own time. Even your own time. It is not your time. It belongs unto the Lord. He has only allowed you to be there. He wants you to be a good steward in this time. Yeye anataka wewe uwe mtunzi mwema wa wakati wake. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says in the book of 1 Corinthians. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza. In chapter 4. Mlango wake wa 4. I think it's verse number 12. Na mstari wake wa 12. There are good stewards. Ya kwamba mlinzi mwema. Amen. Amen. In verse 2 is 1 Corinthians chapter 4 and verse 2. Ah, Wakorintho wa kwanza 4 na mstari wake wa 12. It is required. Inahitajika. Of those given, a tract must prove faithful. Wale ambao wameaminiwa jambo fulani lazima asalie waaminifu. So the time which God gives you. Kwa hivyo wakati ambapo the money that you have. Pesa ulizo nazo. Hallelujah. Hallelujah. You're only a steward of the Lord. Wewe ni mlinzi tu wake Bwana. So when you don't give your money to the Lord, back to the Lord. Unafaa kurejesha hizo pesa kwake Bwana. Then you're stealing away from the Lord. Lakini badala yake unamwibia Bwana. When you don't give your time. Wakati amekupa muda wakati. You are stealing away from the Lord. Lakini wakati ule unamwibia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Then he gave 5-10 minas. Sasa akapeana talanta 10 kwa mmoja. He gave 10 minas. Akapeana talanta 10 kwa mmoja. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nisalimie.
Praise the Lord. Mungu akikupa chochote, if God gives you anything, even your life, hata maisha yako, it does not belong to you. Sio yako wewe mwenyewe. It is God. If he wants to take you today, you have no power over your life. Mungu akitaka kukuchukua leo, hauna nguvu yoyote dhidi ya maisha yako. If he wants to go with you today, he is going with you, brother. Akitaka kukuchukua leo, atakuchukua leo ewe. And you have no power over your life. Na hauna uwezo wa maisha yako. So whenever God gives you the opportunity to serve God, you must ensure that the place where God has placed you, there is a change, something is happening, because as a good businessman, because you're a good man, you have only been entrusted with the opportunity to serve the Lord, to serve the Lord, to ensure that you serve the Lord. He has only given you an opportunity. Hallelujah. And then one servant who was very faithful, with what God had given him, he has utilized it. Amen. Amen. When I was reading this thing in the morning today, I was telling God that I will serve you like David served him in his generation. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. I told my heart, even when they'll take me to the grave, they'll find me serving the Lord. I'll be serving the Lord. I'll not be coward. I'll not shy away from serving my Father. Let him come and find me serving him. Because when you know whom you're serving, oh glory. Say my amen. Amen. When you know whom you're serving, then you become a good steward. When you know your Father very well, you'll never go away from your Father. Say my amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Jesus coming is coming soon. He is coming soon. The signs are showing up. He's coming soon. I don't know where he'll find you. Sijui atakupata wapi. I don't know how you'll be found by your master. Na sijui utapata ukiwa namna gani na bwana wako. But my joy, lakini furaha yangu, my cry, is I will serve the Lord. Na mimi nitakuwa namtumikia Bwana. As for me and my house, mimi pamoja na nyumba yangu, I will serve the Lord. Nitamtumikia Bwana. Ah, that is my prayer. Hilo ndilo ombi langu. And even if he comes over tonight, ili atakija usiku, let him find me serving the Lord. Atanipata nikimtumikia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. These two men, sasa kuna watu hao wawili, they were found by the master. Walikuwa wanamtumikia Bwana. And then they were told to account for everything. Na sasa wakaambiwa watoe hesabu ya kila kitu. I gave you a gift. Nilikupa kipawa. And that gift was not yours. Na kipawa kile hakikuwa chako. It was only a gift. Kilikuwa tu ni kipawa. You did buy the gift. Wewe. You didn't buy the gift. You are only given a gift. You are given to go and use it. You are given a gift by the Holy Ghost. But today, hallelujah. Hallelujah. Say my amen. Amen. In the book of Romans, chapter 12 and verse 6. Katika Warumi 12 na mstari wake wa 6. The Bible says, Biblia inasema, just as our bodies have many parts and each part has a special function, so it is with Christ's body. We are many parts of one body and we all belong to each other.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii in his grace ya imani. In his grace God has given us different gifts of doing certain things well. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu mwenye kufundi. So if God has given you the ability to prophesy, ikiwa Mungu amekupa karama ya kutabiri, speak out with as much faith as God has given you. Amen. Amen. Speak forth. Prophesy. Kama ni kutoa unabii, toa unabii. If God has given the ability, wewe umepewa uwezo, to prophesy, kutoa unabii, do it more. Wewe fanya kwa uwezo wako. More. Wewe fanya zaidi na zaidi. Grow in prophecy. Kuwa na ukue zaidi katika unabii. Do it. Fanya zaidi. Occupy. Wewe miliki. Do business with it. Wewe fanya biashara nayo. Have profit with it. Kuwa na ahadi nayo. Ni mazao. Kuwa na matunda. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If God, if your gift is serving others, serve them well. Ikiwa ni kutumikia wengine, watumikie vema. Sio kufanya fanya. Not just but doing. It is to do it. Ni kufanya vema. Do it well. Ni kufanya vema. Do it better. Ni kufanya kwa uzuri. Make it better. Wewe ifanye iwe zuri. If God has given you the gift of serving others, ikiwa Mungu amekupa kipawa, go and serve them better. Wewe enda na uwadumie. Do it with the ability. Wewe Mungu amekupa uwezo. Knowing that the reward, wewe jua malipo. The reward, wewe jua malipo. Is waiting for you. Yanakungoja. At the coming of our God, wakati wa kurudi, he will go and reward me. Yeye atakuja na nilipe mimi. Amen. Amen. If you are a teacher, ikiwa wewe ni mwalimu, teach well. Fundisha vizuri. Be there. Wewe kuwa hapo. Be available. Wewe patikana. Be there all the time. Wewe kuwa mahali pale. Do it better. Wewe ukifanya vizuri. Train the people there. Wewe kuwa na watu pale. Hallelujah. Hallelujah. And then when the Lord comes back, na wakati Bwana atakaporejea, you have something to show him what I've done. Utakuwa na kitu cha kumuonyesha kile umetenda. You gave me one. Wewe ulinipa moja. And this is what I've done. Na hivi ndivyo nimefanya. It is over. You can see it. Na unaweza kuona imejaa kila mahali. Hallelujah. Unaweza kuiona. Hallelujah. Hallelujah. If your gift is to encourage others, ikiwa huduma yako ni kuwatia nguvu wengine, be encouraging other people. Wewe watie nguvu watu wengine. Go and find them where they are. Wewe enda watafute walipo. Go and look for your sister. Wewe mtafute dada yako. If he's not feeling well, kama hajihisi vema, just take a mile, an extra mile. Wewe chukua hatua zaidi. Go and pray for that person. Enda na uombee huyo mtu. Because you know, maana unajua, at the end of time, mwisho wa, we shall all stand before the Lord and account for the works that we did here on earth. Na tutatoa hesabu ya kila kazi tulifanya hapa ulimwenguni. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. If it is giving, ikiwa ni kutoa. If it is giving, ikiwa ni kutoa. Don't give because you want people to see you give. Usitoe ili watu wakuone ati uko unatoa. Give generously. Wewe toa kwa ukarimu. Hallelujah. Hallelujah. If it is giving, ikiwa ni kutoa. Hallelujah. Them give generously. If it is to lead, come on, if you are a leader, ikiwa wewe ni kiongozi, do it diligently. Wewe fanya kwa bidii. Have preparations. Wewe jiandae. Prepare early. Wewe jiandae mapema. Hallelujah. Hallelujah. Be there. Wewe kuwa pale. For your people that you're leading, kwa ajili ya watu ambao unaongoza. Lead from the front. Wewe ongoza ukiwa mbele. Do it diligently. Wewe fanya kwa bidii. Diligently. Wewe fanya kwa bidii. Hallelujah. Hallelujah. If it's to show mercy, ikiwa ni kuonyesha, do it cheerfully. Wewe fanya kwa furaha. Do it
cheerfully. Wewe fanye kwa furaha. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Don't be forced to do things. Wewe usilazimishwe kwa yafanye. Just do it as you are doing it for the Lord. Wewe fanye ni kwa sababu unajua unamfanyia Bwana. Don't allow men to come and give you a pat at the back. Wewe usikubalie wanadamu aje ili wakugonge nyuma. Because men will speak today. Maana watu waona. And when they go to sleep, they forget what they said. Wakienda kulala wanasahau kile walikwambia. My Father who is in heaven. Lakini baba yangu aliye mbinguni. Oh, he'll never leave you. Yeye hatakuacha. Neither forsake you, he'll never. Yeye hakuna wakati He'll never. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Do it cheerfully. Go to verse 9. Hebu twende mstari wa 9. Love must be sincere. The love of a father. Penda biashara yako hapa ambayo ni upendo wa Bwana. Hallelujah. Amen. Sema amen. Amen. So sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The gift that God has given you. Kipawa ambacho Mungu amekupa. If you are a singer. Kama wewe ni mwimbaji. God wants you to increase. Mungu anakuhitaji upanuke. Not to sing the very song that you started with. Sio kuimba tu ule wimbo ulioanzia sana. If you are a keyboardist here. Ikiwa wewe ni mchezaji. You cannot remain on one number. Hauwezi kusalia katika key moja kila wakati. There is key G. Kuna hiyo key nyingine. There is key D. Kuna hiyo key nyingine inaitwa D. Know them all. Wewe zijue key zote. Just become an expert. Wewe kuwa If you play those things, ikiwa ni kucheza zile ngoma. Know what is a symbol. Wewe jua kuzicheza vema. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Become an expert. Wewe kuwa shupavu. There is a change. I'm learning something new every morning. Kuwa na mabadiliko kila asubuhi. Learn something new every morning. Jifunze kitu kipya kila asubuhi. Sema amen. Amen. If your gift is singing again, let me come there. Hebu nisirudie tena kama kipawa chako ndio. Your gift is singing. Kipawa chako ni kuimba. And you know they are saying. Just in our bodies. Katika mili yetu. Have many parts. And each part has a special function. Na kila kiungo kina kazi yake maalum. Then when you do not sing here in the church. Kwa hivyo ukikosa kuimba hapa kanisani. Don't think that you are going to sing to anybody. Usifikirie ya kwamba utaenda kumwimbia mtu wewe. You are singing to your father. Hana unamwimbia baba yako. You are a worshipper to the father. Wewe unamwabudu baba yako. You know whom you know. Unajua yule mjuaye. I'll serve the Lord. Nitamtumikia Bwana. And not by like men. Ni sitakuwa kama wanadamu wengine. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And the two sets of people. Sasa, when the master came back, wakati bwana wao aliporejea, they said, Master, look at here. Wakamwambia bwana, angalia. This is what you gave me. Wewe ulinipa hiki. Look at it. Na sasa ona. I have done. Nimefanya. You gave me two people in the church. Ulinipa watu wawili kanisani. And then, na sasa, in laundry, katika ushirika wa laundry, I gave you. Nilikupa. No, you gave me. Ulinipa. And then, na kisha, Master, Bwana, I have a great number. Niko na kikundi kikubwa. You gave me two, I have 100. Ulinipa wawili, niko na 100. And then the Master, na sasa Bwana, patted them at the back. Akawagonga gonga migongo. You faithful, nyinyi waaminifu, servants, watumishi waaminifu. You have been faithful with the little things. Umeaminika kwa mambo madogo. The two members I gave you to the church. Wale washirika wawili nilikupa kutoka kanisani. You faithful servant. Wewe mtumwa mwaminifu. Because I can see you are profitable. Maana nimeona ni mtu wa kuleta faida. Then because you've been very faithful with the little. Maana umekuwa mwaminifu kwa ile kidogo. In my kingdom. Katika ufalme wangu. You'll rule 10 cities. Utatawala miji 10. You shall
you shall rule 10 cities more. Utatawala miji kumi. Because of being faithful with the little that God has given you. Ni kwa ajili ya kuwa mwaminifu kwa ile kidogo ambao Mungu amekupa. Say amen. Amen. I'm watching at my time. Mimi hata natazama muda wangu. Hallelujah. Hallelujah. There is another one. Kuna mwingine. And he came and said, Lord, you know. Akasema akakuja akasema Bwana unajua wewe. You gave me your gift. Ulinipa talanta yako kipawa cha. Of time, of time. Time. Because time belongs to God. Maana wakati ni wake Mungu. Don't you know there is Bold and Shine in the TV on Tuesday coming every Tuesday at 8 o'clock. Na unajua kwamba kuna kipindi ambacho kinakuja kila Jumanne saa 2 za usiku. Inaitwa namna gani mnaonanga? What do you call that program that you normally watch? Don't you know, don't you care that I want to see the Bold and Shine TV program? Je, ujui ninahitaji kuona hicho kipindi cha Angasa. Naitwa Angasa. Ingine ni Muhindi anaongea Kikuyu. Bangidia. Tabadilisho na Kikuyu. Guru na kama. Iyo, amesema abugi. Na kuna kesha, bangidia. Iyo, abugi. Don't you care? You want me to go to Kesha? I can't go to Kesha. because Bagdia is coming at 9. Maana kudali Bagdia inakuja. Bagdia. Kudali Bagdia. Shedarabaya. Yo. Hindi. I can't go to Kesha. Sitaenda. Kwani munaikanga Kesha wakati? Sitaenda. Mumepanga kesha wakati wa kudali Bagdia. Siendi. Kwa namuji wangi Bagdia inakuja. Hallelujah. Hallelujah. We ona Bagdia. You just watch the Bagdia. Amen. Amen. But let me tell you one thing, Bagdias. Hebu niwaambieni, nyinyi watazamaji wa Bagdia. And every one of us. Kila mmoja wetu will stand before the living God. Atasimama mbele za Mungu aishie. You'll stand and account for the things that you did here on earth. Utasimama mbele zake na utoe hesabu ya kila kitu ulichofanya hapa duniani. Like this year, last man. Kama huyu mtu wa mwisho. Yeye Bagdia. Yeye alikuwa ni mtu wa kudali Bagdia. Yes, you did so well. Ndio ulifanya vizuri. You knew. Ulijua. I reap where I did not sow. Ulijua ninavuna. Why did you get my gift I gave you and put it? Na kwa nini haukuchukua kipawa changu ambacho nilikupa na ukiweka in a bank account? Katika benki. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why did you do that? Kwa nini hukuweka kwenye benki? Why didn't you do something with the gift I gave you? Je, kwa nini hukufanya kitu na kipawa nilichokupa? He said I feared. Akasema mimi nilikuogopa. I feared. The word he uses here is that I feared. Neno ambalo anatumia hapa ni kusema niliogopa. Because many people in the church. Maana watu wengi kanisani. They are dying because of fear. Wanakufa kwa ajili ya uoga. They think when they stand they'll be told to sit down. Wanafikiria wakisimama wataambiwa keti. But the spirit of God that God has given us. Lakini roho wa Mungu ambao Mungu ametupa. It is not a spirit of fear. Sio roho wa uoga. It is a spirit of power. Ni roho wa nguvu. Love and sound mind. Wa akili timamu. Hallelujah. Hallelujah. The love of God. Upendo wake Mungu. The love of God. Upendo wake Mungu. Gives you the strength to say I'm born again. Anakupa nguvu za kusema nimezaliwa tena. Because without love. Maana pasipo kuwa na upendo. Fear torments your life. Uoga unakufinya maishani mwako. You'll be tormented by fear. Sasa utafinyiliwa na uoga. Tormented what people will say. Na kwa sababu unasema ujui watu watasema nini. Fear torments. Uoga unafinyilia. Fear torments. Uoga unafinyilia. But when you have the spirit of God in your life. Lakini unapokuwa na roho wa Mungu ndani ya maisha yako. You don't do what you do because of man. Haufanyi kile ufanyacho kwa ajili ya wanadamu. I am doing for Jesus. Ninafanya ni kwa ajili ya Yesu. Ah, my agenda is only one. Na agenda yangu ni moja tu. To serve the living God. Kumtumikia Mungu aishiye. I don't serve man. Mimi siwatumikii wanadamu. I serve the Almighty God. Nina
kumtumia Mungu mkuu. I don't care what people say. Mimi sijali watu wanasema nini. I care that my father cares. Mimi ninajali kwa sababu bwana wangu anajali. And then the master told the man. Na sasa bwana akamwambia yule mtu. The gift that I gave you. Kile kipawa nilikupa. It shall be taken away from you. Utanyang'anywa wewe. It shall be taken away from you. Utanyang'anywa wewe. And be given to somebody else. Na kipewe mtu mwingine. Somebody who can make business with my gift. Mtu aweza kufanyia biashara. A gift is not your personal thing. Maana kipawa si cha kujifaidi wewe mwenyewe. It is for the body of Christ. Ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. You're serving the body of Christ. Wewe unatumikia mwili wa Kristo. The gifts are supposed to serve the Lord. Kipawa vinafaa kumtumikia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. When God gives you a gift. Wakati Mungu anakupa kipawa. Whatever gift that God gives you. Kipawa chochote ambacho Mungu amekupa. He has only enabled you as a hand. Yeye amekuwezesha tu ukiwa mkono wake. Just one hand. Wewe amekupa mkono mmoja. One hand is doing prophecy. Mkono mmoja unafanya unabii. Another hand. Nao mkono huo mwingine. Is an apostle. Ni wa yule mtume. Another hand. Na mkono mwingine. Or a leg. Ama mguu. Is a teacher. Ni mwalimu. Another leg. Na mguu huo mwingine. Is an evangelist. Ni wa mwinjilisti. You cannot be able to. God gives you a gift of evangelism. Sasa Mungu anakupa kipawa cha uinjilisti. It is not your own. Na kipawa kile si chako wewe. It belongs to God. Ni chake Mungu. Because God can see the problem in the church. Na Mungu anaweza kuona shida zilizopo. And then he looks at one man. Na anamwangalia mtu mmoja. He gives him a gift. Anampa kipawa. The gift of evangelism. Kipawa cha uinjilisti. And then he is enabled. Na sasa anawezeshwa. To stand. Kusimama. And preach in boldness. Na kuhubiri kwa ujasiri. Because it's enabled by the Holy Spirit. Maana amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Another man is given. Na mtu mwingine anapewa. To be able to teach others. Aweze kufundisha wengine. And is very well. Na sasa atawafanya. He does it so well. Yeye anafanya vizuri. Because it is the Holy Ghost. Maana ni Roho Mtakatifu. Who is working in your life. Ambaye anafanya kazi. He gives you the ability to teach better. Anakupa uwezo wa kufanya vema. And even the knowledge of the word of God. Hata nakupa hekima ya neno lake Mungu. You look at every corner of the Bible. Unatazama kila pembe ya Biblia. Because the Holy Ghost is pushing you into the Bible. Maana Roho Mtakatifu anakusukuma kwenye Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Because I want to teach people better. Maana ninataka kufundisha watu vizuri. I want to teach them diligently. Maana ninataka kuwafunza kwa bidii. Hallelujah. Hallelujah. And then he gives you another gift. Na sasa anapeana kipawa kingine. He gives another gift. Anapeana kipawa kingine. A prophecy. Cha unabii. A prophecy in the church. Kutoa unabii kanisani. Hallelujah. Hallelujah. When you're given a gift of prophecy. Wakati umepewa kipawa kile cha unabii. The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Who discern the thing that God wants to be done. Ambaye anapambanua kile ambacho Mungu anataka kufanya. And then he says, thus says the Lord. Anasema hivi. Hivi ndivyo asema God. God has spoken unto me. Mungu ameninenea. Just like he has spoken to me. Mungu ameninenea. That he needs 1,500 people. Anahitaji watu 1,000. I wanted to do that crusade in November. Ninataka kufanya crusade hiyo. But God told me to go and prepare the church. Na Mungu akaniambia niende niandae kanisa. To receive 1,500 people. Ili wawe tayari kuwapokea watu 1,000. And I am going to do it in the name of Jesus. Na ninaenda kufanya hivyo. I have heard the voice. Nimeisikia sauti. I have heard the voice. Nimeisikia sauti. And I'm not going to sit down. Na sitaketi. Until I get 1,500. Paka nipate watu 1,500 ambao Mungu amesema. I don't know where money is coming from. Na mimi sijui mahali pesa zitatoka. But him who sent me to that mission. Lakini yule aliyenituma. He is going to provide every resource. Yeye ndiye atapeana kila kinachohitajika. I don't mind. Mimi sijali. I don't care, my Lord. Mimi sijali. I'm only a vessel. Maana mimi ni chombo that God can use. Ambacho Mungu anaweza tumia. In my generation. Katika kizazi changu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. When God gives you a gift, wakati Mungu amekupa kipawa, you don't use it. Na ukose kukitumia. Like this young man. Kama mtu huyu. That gift will be taken away. Kipawa kile utanyang'anywa. You will try to sing. Utajaribu kuimba. You try. Utang'ang'ana. Ni mung'eng'ano. It is struggling. Ni ya mung'eng'ano. Ni ku struggle tu. You thought maybe utakuwa unajaribu kung'eng'ana lakini nijaribu nitunge kawimbo moja ai zikuiza atakaingia. Najaribu sijui kalienda wapi. Kaliondolewa. You say, I am trying to create a new song, but I alikuja kaniambia nataka kuimba. Nimtolee 25,000 ati ya kurekodi. Kamwambia kwa niimbie moja. Somebody told me that I assist him with money because he wants to produce some videos of a song. Then I told him, sing one song first. Kan drum. Sikita hii kwanza hii ni kwa merekode hapa. Kudung, dung, dung. Mwadha ni. I have a special one that ile, I am singing. Ile sound natoka hapa, ikaniambia, nikitoa ya kimepotea. The sound that was coming out of the throat, God told me, if you give out the money, it is lost. Zima ujamaa nataka hiyo 25,000 na pika kona. Hii nyimbo, hii kitu kilitolewa. He wanted me to give him 25,000. Kamambia sasa, nimesikia wimbo yako ni tamu sana. Umejaribu. I told him. I just tell you to roho. Because I umejaribu dugu. Lakini sasa hivi je sina pesa. I told him. Lakini kama ungenipatia hata 5 ingekuwa mzuri. Hata 5 ingenigeta kutafuta hiyo. He told me, you can give me even 5000. Na Roho Mtakatifu anambia wewe hiyo imeenda. The Holy Spirit is telling me if you give out anything it is lost. Sema amen. Amen. Occupy till I come. Miliki mpaka nije. Bwana sifiwe. Amen. What God has given you, chochote ambacho Mungu amekupa, it is not yours. Sio chako wewe mwenyewe binafsi. It belongs unto the Lord. Ni chake Bwana. When you're serving God, wakati unapomtumikia Mungu, serve him with diligence. Wewe mtumikie kwa bidii. He wants to see the fruits. Yeye anahitaji kuona matunda. Amen. Amen. If you remain in me, ukisalia ndani yangu, and I remain in you, nami nisalie ndani yako, if you remain in me, ukisalia ndani yangu, you'll bear much fruit. Utazaa matunda zaidi. When you get connected to Jesus. Unapounganishwa na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. You'll bear much fruit. Utazaa matunda. Fruits zaidi. That will last. Matunda ya dumuyo. Bwana asifiwe. Amen. When you only trust. Utakapo tu tumainia. God. Mungu. For an increase. Kwa ajili ya kupanuliwa. We are sending this to this tunawatuma hawa deacons. Atiwe wewe. Not you. Unajua mnafanana na huyo. You resemble each other there. Nitaondoa sasa mmoja akawe hapa mbele pandi. I remove one from that. Wanafanana sana na Alice. Alice Kung. Alice uko wapi? Alice Kung, where are you? Because she came very early in the morning today. Alikuwa amefika hapa mapema zaidi. Go and serve the Lord with the gift that God has given you. Endeni mtumikie Mungu na go and bear fruit. Endeni na msaidie. Go and serve the Lord as though you are not serving any man. Endeni mtumikie Mungu sio mwanadamu. Devote yourself unto the Lord. Mjitoleeni kwake Bwana. And you'll see how much fruits God is going to give you. Na mtaona yale matunda ambayo God is going to enlarge you. Mungu atawapanua in every area. Katika sehemu zote. Let me come and ordain you as an elder. Tutakuja na tuatie mafuta. When you're faithful with the small things of the kingdom. Mtakapokuwa waaminifu kwa yale madogo ya ufalme. God will increase you. Mungu atawaongeza. He said get this one and give this person. Alisema chukua hii ya huyu ongezea huyu. God is taking you from one glory into another one. Mungu anawatoa katika utukufu mmoja. He is a God of increase. Maana ni Mungu. He is a God of increase. Wa kuongeza ni Mungu aongeze. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Whatever God gives you. Chochote ambacho Mungu amekupa. Be it finances. Iwe ni pesa.
go and give generously. Don't give as though you are being pushed to give. Give as giving unto the Lord. Say amen. Amen. If it's to encourage other people, go and encourage them. Cheerfully. Just go and encourage them. Amen. Amen. Use whatever gift that God has given you to the glory and honor of our God. And everybody say amen. Say amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Then I think we have come to that, to the end of that sermon. Let us stand up. I want you to look into your life and respond to the message. And then see whether you are in the wrong. If there is anything that you want God to forgive you. Ikiwa kuna mahala ambapo unaona unahitaji Mungu akusamehe. You want God to intervene. And to intervene in that condition. Maybe you're there, you're saying, "Oh God, you gave me a gift and I don't use it. You gave me time. You gave me money. You gave me ability to serve others. You gave me the opportunity. But I've not been using it. Today is my day. I pray that Father, ninaomba ewe Baba, you may forgive me. Unisamehe. Restore it back to me. Unirejeshe. God is faithful. Maana Mungu ni mwaminifu. He is going to do that. Atakurejeshea. You begin to serve him again. Utaanza kumtumikia tena. To the glory and honor of his name. Kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lake. Just bow down. Wewe inamisha kichwa chako. Your eyes. Na uyafumbe macho yako. Speak unto the Father. Na unene naye Bwana. Tell God. Umwambie Mungu. Over need that you have. Unene na umwambie Mungu ile lile hitaji ulilo nalo. Just respond to that message. Ukilinganisha na ujumbe wa leo. Whether there's somewhere you didn't do well. Ikiwa kuna mahali ambapo haufanyi vizuri. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. He's going to restore you again. Atakurejesha tena. Maybe you've been praying for so long. Labda umeomba kwa muda mrefu. You're a prayer warrior. Wewe ni mwombaji. He gave you a gift of prayer. Yeye alikupa kipawa cha uombezi. And today you don't pray even a single minute. Hauombi hata saa moja. Just tell God, forgive me. Mwambie Mungu nisamehe. Just forgive me because. Mwambie Mungu nisamehe. We are weak people. Maana sisi ni watu dhaifu. We are weak. Maana sisi ni watu dhaifu. Tell God to forgive me. Mwambie Mungu nisamehe. I want to begin afresh. Maana nataka kuwa na mwanzo mpya. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Maybe you have not been faithful with your finances. Labda hujakuwa mwaminifu kwa pesa zako. Just tell God to forgive you. Mwambie Mungu akusamehe. Tell him to forgive you. Mwambie akusamehe. In whatever area. Katika sehemu yoyote ile. That the word has touched your life. Ambayo ilikuwa imeguzwa maishani mwako. Just tell God I'm so sorry. Mwambie Mungu apole. Sorry. Omba msamaha. Father, we adore you. We lay our lives before you to tell you. Before you to tell me.
need a restoration. Ninahitaji kurejeshewa. Maybe you'll be struggling. Wenda umekuwa king'ang'ana. Because you omitted to do what God had purposed for you to do. Maana ulikosa kuyafanya yale ambayo Mungu alikusudia uyafanye. Just raise up your hand. We're going to pray with you. Wewe inua mkono wako ili tuombe pamoja nawe. God has given you a gift, you're not using it. Wewe umepewa kipawa na Mungu lakini hujakitumia. Just raise up your hand. Wewe inua mkono wako. We're going to pray and then go into the Lord's table straight away. Tutaenda kuomba naye Mungu atakurejeshea. Can see many hands. Just raise up your hand if you're there. Wewe inua mkono wako kama uko hapo naona mikono mingi imeinuliwa. You have not been using your gift. Umetambua ya kwamba hautumii kipawa ambacho Mungu amekupa. You have not been using it the way that God expected you to use it. Hujakuwa ukitumia kipawa hicho kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia ukitumie. Mungu yeye ni wa upendo atakurejeshea. If you can come, just come over. Ikiwa uko na uwezo kuja madhabahuni, njoo hapa madhabahuni. If somebody calls Pastor Esther, if it's possible. No. You feel. Wewe unahisi ya kwamba. You have not been serving God with the gift that God has given you. Hujakuwa ukimtumikia Mungu vizuri na kipawa ambacho amekupa. God is going to restore you again. Mungu anaenda kukurejeshea tena. He's the God of restoration. Maana yeye ni Mungu wa urejesho. He's the forgiving God. Yeye ni Mungu wa msamaha. Just come over, we're going to pray for you. Wewe njoo madhabahuni tutaomba pamoja nawe. Waiting for you, just come over. Tunakungoja. Njoo. Just come over. Wewe njoo. I've not been using your gift. Hujakuwa ukitumia kipawa chako. Just come on. Wewe njoo madhabahuni. Just come. Wewe njoo. Tafadhali njoo. You can just come over. Wewe njoo kama una uwezo huo kuja madhabahuni. Let us pray. Hebu ninatuombe. Mighty and everlasting Father, in the name of Jesus. Mungu mkuu na uishie milele na milele. We thank you for these people who are standing before you, my Lord. Tunakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamesimama mbele zako Bwana. You have spoken to them. Umenena nao. They have heard you, my Father. Wamekusikia ewe Baba. They have taken a step, oh Father. Wamechukua hatua ewe Baba. Of turning back to you. Wakurejea kwako Bwana. May you forgive them, oh Father. Hebu kawasamehe ewe Baba. From whatever problem they had. Katika shida yote walio nayo. Wherever God, Jehovah Father, you send them. Pahali popote ambapo Mungu uliwatuma. My God and my Father. Mungu wangu na Baba yangu. May you exchange your wrath with mercy. Hebu kabadilisha upendo wako na huruma. May you forgive them, oh God. Hebu kawasamehe. May you restore their gift, Jehovah Father, again. Hebu kawarejeshee tena vipawa vyao. Restore, Jehovah God. Rejesha Yehova Mungu. Restore what was stolen by the enemy. Rejesha chochote kilichoibiwa. As you told your servant David. Kama vile ulivyomwambia tutusu from the enemy. Awafuatilie maandui. And that he shall recover. Na kutakuwa na urejesho. My brothers and my sisters, oh God. Dada zangu na kaka zangu. They have heard you speak unto them. Wamesikia umenena nao. May you restore them again. Hebu kawarejeshe. May you restore them, oh God. Hebu kawarejeshe. May they have a new beginning, oh Father. Hebu kawe na mwanzo mpya ewe Mungu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May they have a new commitment. Hebu akawa na kuwajibika kwingine kupya. To what God you had given them. Kwa yale yote ambayo umewapa. May you raise them up, oh God, again. Hebu Mungu kawainue tena. The glory and honor. Kwa ajili ya utukufu of your wonderful name. Kwa jina lako. Father, I bless them. Baba na wabariki. In the name of the Father. Katika jina la Mungu Baba. Of the Son. Na la Mwana. And of the Holy Spirit. Na la Roho Mtakatifu. I pray and believe. Nimeomba na kuamini. May God bless you so much. Mungu awabariki sana. Go back into where God placed you to go and serve. Rejea katika mahala ambapo Mungu alikuweka ili utumike. God is the God of restoration. Maana Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Maybe you're here today. Labda uko hapa siku ya leo. You have never given your life to Jesus. Na hujapeana maisha yako kwake Yesu. You're saying today I want to serve my Lord. Unasema siku ya leo nataka kumtumikia Bwana. I've walked away from my father. Nimeenda bali na baba wewe. But today I want to make up my decision.